Mimi kuna swali hata silibwagi. Oh, so walipia mtu yote school fees? Eh? Walipia mtu yote school fees? Eh. Nalipia. Walipia. Eh. Bado watu wanakula mahawali. Watu wanakula. Watu wanakula. Eh, watu kusoma si lazima wasome na kula. Kwa hivyo ni yote ya ba? Yafanyike. Eh, yote ya so? Ya songe. Good. Sasa, huyu jomba shida yake ni nini? Sijui. Wewe shida yako ni nini? Utakosaje kujua? Wewe shida yako ni nini? Imagine. Ati sasa hivi shule zimefunguliwa. Jomba ananiambia kwa sababu ana mzigo wa kulipa school fees. Basi mimi mahitaji yangu. Yaani yale mambo ambayo ningeyataka yafanyike, hayatafanyika hadi pale atakapomalizana na school fees. Oh, nishakuelewa sasa. Yaani mimi ndio nilikuwa waniuliza uliza hivyo, kumbe ulikuwa utakuja huko. Inaeleweka vizuri na ako sahihi. No, yaani unataka kuniambia yaani mimi nitakaa kama mwenda wazimu just because kuna school fees zilipwe? Yaani wewe unataka ukashone ukanunue dera. Unataka ukasongwe sijui inaitwaje zile mabumbunda. So mimi naambia kuna kubalance. Uende sijui ukasongwe nini? No, wakati have to balance. Wakati hapa kuna mtoto anahitaji school fees. Hapo moja, moja. We have agreed we have to balance. Kwanza ni watoto wapelekwe shule wahakishe kwamba wametulia. Haya mengine yako yanaweza subiri. Kama ni nywele zinakusumbua, nyoa kipara. Unakumbuka ukiniambia kwamba ho hata sijui unaishi maisha gani, lifestyle sijui yako ni gani, auishi kama wanawake wengine, hauendi na wakati. Ishi kama wanawake wengine ambao wanaelewa lifestyle, wanaelewa kwamba hali ikiwa hivi watu wanaenda shule, wanasomesha watoto kwanza. Sankulize. Nywele zikiwa zinakutatiza, tafadhali kata nywele. Haya, hapo sina shida. Tafadhali sio kila. Nina mahitaji zaidi ya kukata nywele. Zaidi ya hitaji gani? Lengine kama sila nywele na dera na viatu na handbag na vipodozi kwa sababu unataka kila mwezi wewe ureplace vipodozi vipya. Hapo hatutaenda hivyo. Kwanza ni watoto waende. Kwa hivyo ni wasome mpaka wamalize na mimi nije nishughulikiwe. Sasa hivi ni back to school. Kwanza tuna clear hiyo. Alafu sasa tunaangalia vipodozi vipya baadaye. Tunaangalia dera lipya, handbag. So my life stops kwa sababu kuna majukumu. As a man you should plan yourself. Hao watoto ni wangu peke yake. Hata kama wewe si wako. Wewe na wewe si pia wewe ni wangu. Na si pia mimi ni wako. Unafaa kuniangalia. Wewe hauwajali. Hautaki wasome. Who is the head? Rafiki, zungumza na huyu wa mjombas hapa. Na uzungumze hapo. Tupe hapo kwenye comment hapo. Tuambie kwenye comment. Huyu wa mjombas yako sahihi. Eti sasa. Kule school fees bado zinadaiwa. Mtu anadaiwa kaa.